Secretary General. Aya, Luanda oe. Viiga oe. Muko wazima. Wangapi wamefurahi kuona baba nione kwa mkono? Baba, hao watu wanakupenda na wamesema kupitia kwa seneta wao. Wao wanangoja firimbi ya baba tuende kukomboa nchi hii yetu ya Kenya. Wale ambao mlimsikiza yule ambaye ni jaji mkuu akisema jana ati yeye anataka kuenda kufanya mazungumzo na Ruto. Nataka kuwauliza nyinyi watu wa hapa. Kweli unaweza kufanya mazungumzo kati ya fisi na kondoo? Mazungumzo ya fisi na kondoo inawezekana kweli? Ruto ametisha idara za mahakama, mpaka sasa Martha Koome anasema ati wanataka kufanya mazungumzo ya amani. Sisi tunaambia Martha Koome, wewe ulipatiwa katiba, linda hiyo katiba. Kama Ruto anasema haheshimu mahakama, hata wewe usimheshimu. Funga mahakama, mawakili wa serikali wasikuje kuwakilisha kesi pale. Funga mahakama. Lakini mambo ya kutuambia mnaenda kuzungumza, hiyo ni kuenda kuleta ukora, na hatuwezi kubali kama wananchi wa Kenya. Asanteni sana watu wa Viiga kwa kuendelea kuunga baba mkono. Sisi jeshi ya baba tuko ngangari. Asante sana, Mungu awabariki.